lakini wakikuja na wafurusha wote. Lakini polisi wa Kenya pia wao ni mahasula kama sisi wote. Na mimi nimefurahi sana siku ya leo, kwa sababu nimeona hapa uwasinigishu muko mundu humundu, na kila mtu nimeona ni UDA, kazi ni kazi. Mimi nikekuja kuwaomba ruhusa na nikewaambia umpatia deputy president ruhusa atembee Kenya yote, lakini sitafanya hiyo kwa sababu William Ruto koo sio hapa. William Ruto koo ni Muranga, na pare Muranga tunamuita William Samoei Kamau Ruto. Na pia William Ruto wako na boma ingine, hiyo boma iko Pwani, ako na ingine iko kure Nyanza, ako na ingine iko North Eastern, ako na ingine iko Ukabani. William Ruto ni kijana wa Kenya yote, na nataka kuwahakikishia vile nimeona munasikiria yeye hapa Eldoret na hapa uwasinigishu, hata Muranga, hata Mount Kenya region yote, kaunti zote za Mount Kenya region, candidate wetu mwaka huu kiti cha urais anaitwa William Samoei Ruto. Na nikimalizia, vijana wenzangu tafadhali, na munisikie kwa makini, kutoka tarehe 17 kila mtu kijana wa Kenya tujiajikisha sisi wote kupiga kura, kwa sababu sisi wote ni wafuasi wa William Samoei Arap Ruto. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Ya mwisho kabisa, wamejaribu kudhurumu William Ruto, wameshidwa. KRA imeshidwa, DCI imeshidwa, system imeshidwa, na sasa wametii hata wao hiyo system. Wanagoja raisi wao mwaka huu ambaye ni yeye amekaa hapa, William Samoei Arap Ruto. Na adwaitua nyoba ya mwego konegwa na kumoria na geteo jamba neno kore ya guito moshie ni totuete ate jamba neno kore ya mura na Kiambu na Nyeri na Meru na Mount Kenya region yothe jamba neno. Na jambeno tondu nijo Eldoret tituri goko turi ithuothe one mundu wa wira ni agukiria uchumi wa Kenya na ukiria biashara cia Kenya, na ni mwituri ya mathi, na turi andu a thayu, na turi andu a keo. Jambane William Samoei Ruto, mundu kumundu. Thank you mundu, Ngai amurathime.